Sotsi, Senator wa Vihiga, tuko na mheshimiwa Edio Kech, ambaye ni Senator wa Migori. Nitawaruhusu mseme jambo kwa dakika moja. Asante sana kwa haraka. Nairobi! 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 Niweke mkono juu hapa, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Vijana musilale, lale, lale, vijana musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, wamama musilale. Lale, lale, wamama musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Maneno mawili tu alafu mimi nikae chini. Ya kwanza, kuna wimbo nimesikia hapa, maneno ya Asla Fund. Mumesema nini? Ati mumesema nini? Ati amufanyi nini? Ati amulipi? Amulipi? Jipigieni makofi kwanza hata nyinyi. Ya pili, ya pili, naonisikiza vizuri, ya pili. Hawa watu walisema wakiingia kwa serikali bei ya unga itatoka 300 ikuje 70. Imetoka ama haijatoka? Haijatoka. Alafu baba, this is very important. Mimi juzi nimesikia jambo sijaisikia hii dunia. Waziri wa serikali anasema yeye anajua kuna njia tofauti za Wakenya kukufa. Na yeye anataka kuongeza jengine moja kuua wa Kenya. Mimi nataka niongee na Moses Kuria nimwambie leo ya kwamba atapata laana ya Wakenya wote milioni 50. Mumekataa GMO. Mumekataa GMO. Mumekataa. Mumekataa. Mubarikiwe sana, asante sana. Haya, Mheshimiwa Edio Kech wa Migori.